Kini pamoja na umaskini wake. Ni angalau sifa hiyo tunayo. Sifa ya kwamba ni inchi ina amani, ni inchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni wa Tanzania. Hatujakamilika. Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura. Ni vizuri kukumbushana hivi. Kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi. Na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa tu. Kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadha hoja. Na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbali mbali, na moja inaweza ikawa ukabila, na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza kujaribu kupata kura kwa kutumia ukabila, au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga watu kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakoma, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika. Rwanda pale mwaka jana wameuana sana watu wale wazee. Msidhani ni makabila mawili mbali mbali, wanaitwa, kuna wanaitwa Wahutu na Watutsi, ni Wanyarwanda tu. Ni Wanyarwanda, hakuna makabila pale. Kuna kabila moja tu pale la watu Wanyarwanda. Juzi nilikuwa Bukoba nikaambia mwalimu, hapa tuna matatizo ya ukabila. Nikasema ukabila gani tena hapa? Juu ya Mkapa? Akasema hapana, Mkapa hana matatizo. Mkapa yeye atapata kura tu. Sasa kama si Mkapa tena, mna matatizo gani hapa? Ninyi wote si Wahaya? Sasa hapana mzee, hapa hapa mjini hapa Wayoza na nchi Waziba. Sasa chama kimefanya makosa, kimeteua Mziba ndio mgombea. Kwa hiyo Wayoza hapa wana wamekuja juu. Kwa nini tunaletewa Mziba? Wayoza wa mjini. Sasa sisi na nyinyi najua Wahaya ni Wahaya tu, kumbe wenyewe wanajuana. Wako Wayoza, wako Waziba. Kwa hiyo wanaitana Wayoza, wanasema sisi Wayoza, Waziba wanasema sisi Waziba. Wakigombana namna ile, utakuta hata Wayoza wale si Wayoza 100%, na wao wanamgawanyika. Kuta na Waziba wale nao, na wao wanamgawanyika. Ndivyo ilivyokuwa Rwanda. Wote ni wa Nyarwanda, wote ni wa Nyarwanda, lakini wako Wahutu, wako Watusi. Si makabila, kwa sababu kabila lazima liwe na lugha yake. Hakuna lugha pale kinaitwa Kitutsi au nyingine inaitwa Kihutu, hata kidogo, hata kidogo. Lugha yao ni ile ile Kinyarwanda. Wana hawana kabila, huwa na ardhi yake, unaita kule kwa Watusi na huku kwa Wahutu. Hakuna, ni watu wale wale tu, ni mchanganyiko, ni watu wale wale, wamechanganyika, ni kitu kimoja. Lakini umepita uongozi, unataka kuongoza kwa janja, umewagawa. Naga. Mekuta hawa ni Wayoza na hawa ni Waziba. Mekuta hawa ni Watutsi na hawa ni Wahutu. Na wameuana mwaka jana kinyama. Kabila lile lile. Na dini yao karibu ni ile ile. 85% ni Wakristo.
wa madhehebu ya Roma, wamechinjana mpaka kanisani. Kabila ni lile lile, wametenganishwa kwa kufuata koo hivi. Dini ni ile ile, ni wa Kristo, tena wa madhehebu ya Kristo ya Katoliki. Wamechinjana mpaka ndani ya kanisa, wanachinjana. Mambo haya ya kuchochea chuki ama za ukabila ama za dini, yakianza na tukayapa nafasi, hayana simile. Hayana. Mtashangaa jinsi mnavyoanza kuchinjana, mkashangaa. Na ikifika kiasi hicho, hakuna mtu wa kukema. Hakuna atakayetokea kusema acheni.